Mimi nisema pale Kericho, hao watu ya Azimio wakanipigia kelele. Nikasema Kenya hii kila mtu afanyiwe kazi. Kwa sababu kila mtu analipa kodi. Na hao wabunge wakiongozwa na Kimani Ichung'wah wako pale bunge. Wagawe pesa kwa kila mtu Kenya. Na hivyo ndivyo inaendelea. Lakini ikifika watu ya kukusaidia, utatafuta wale wanakuelewa, wale wanakupenda, wale wanaamini uongozi wako. Kwa sababu huwezi chukua wale walikuwa nakupigia makelele uwafanye waziri. Watakuangusha. Si ndio? Na ndio nikalinganisha serikali na kampuni. Si kusema serikali ni kampuni, kasema ni kama kampuni. Wewe ukipanda, siku ya kuvuna ikifika ufanya nini? Sasa wale ukipanda wanapiga kelele. Wanasema uwezi panda, wewe ni bure, hii mahindi itakauka, mbolea hakuna, wewe umepanda, saa ile umevuna. Wanapiga laini pale, atuwavune kwanza, atumukulima angoje nje. Inawezekana? Kwa hivyo nyinyi watu ya Tharaka Nithi, tumekuja hapa na rais. Si nyinyi mlipanda? Mkapalilia? Mkaweka mbolea? Mkamwagilia maji? Mkivuna iko makosa gani? Iko makosa? Kama iko makosa niambiwe. Wale wanasema hamtambui rais. Hawatambui serikali yake. Alafu wanasema atuwapewe viti ya mawaziri kwa serikali ya rais, wanasema hawamtambui. Wanasema hawatambui serikali yake atuwakuje ndani. Si wakija watazamisha serikali yetu vile walizamisha serikali ya Uhuru Kenyatta? Mnataka wakuje ama wangoje? Wale watu wako na historia ya kuharibu serikali wameenda. 1997 wakapigia rais Moi kelele, akawakubarisha, wakaingia na cooperation. Wakaingia serikali ya Moi, wakasema truck Jogo imemeza tractor, ikazama. Mzee wetu Mwai Kibaki ambaye mlimpigia kura hapa akaingia. Wakampigia kelele maandamano nini nini, akawaambia kuja chukua nusu mkate. Wakazamisha serikali ya Mwai Kibaki. 2017 wakauzia Uhuru uoga. Akemakio ba. Akawaandika kwa serikali. Miaka tano wamesamisha sisi. Ni wizi mtupu. Kenya wamepora, hakuna kitu imebaki. Nilisema pale Kasarani tumekuta empty coffers. Tukirudi na rais tukiwa kitini, hata coffers wamebeba. Sasa ati wanapiga kelele ati maandamano atuwauzie huyu rais uoga, ati awaite, ati waletwe kwa hardship. Hiyo mnaweza kubali? Rais hapo hapo acha asikie. Mnaweza kubali? Wewe mzee ya maandamano, piga kelele kutoka asubuhi mpaka jioni. Na ujue hata ukipiga kelele, mambo ya hardship hakuna. Na hata ukijaribu kuletewa mlango ya nyuma kwa rais, mimi niko pale kwa hiyo compound nasunguka hapo. Hakuna. Wewe ukae huko, tukupatie kiti, ulikasane na sisi. Na wewe mzee wa maandamano ujue, uliuzia wengine wa uoga watoto ya Sererak. Hii ni chuma ya zamani. Mimi ninaunga mkono 100%. Lakini kwa serikali yako niko mstari wa mbele kusema na kuhakikisha wenye kupanda wavune kwanza. Niendelee na hiyo kazi ama niwaache?